boy na ujamari ama ujamarika nipoa kuabstain kwa sababu kuna madhara mengi sana baada ya kufanya ngono hata kupata kwa mfano mimba unaweza pata ugonjwa kama ukimwi gonorrhea syphilis na pia kama umeoa ama umeolewa nipoa uwe mwaminifu kwa mpenzi wako utaweza kuchangia katika maendeleo katika ndoa yako. Hautaweza kusana na mke wako au mume wako. Kwa hivyo tunaomba kama umeoa au umeolewa uwe mwaminifu na kama haujaoa au hujaolewa uabstain, yani uepukane na mambo.